Mtazamaji songea karibu mpiga picha. Hapa hizi ni viungo vya chakula, kama unataka pilau, biryani, nini hapa, yani tunafanya pochopocho yani. Unajua? Hapa pia kuna zile za kuongeza nyege. Ni yani ni zile viungo vya kuongeza nyege. Kama unataka kupigana kuni vizuri kabisa mtu wangu. Hapa kuna mixed spice. Na hapa kuna coconut. Yani hizi unapeana, unapigana kuni, mtu anganza na kupata nyege. Ukipata mama mtu wangu ananyamba nyamba tu yani. Kiendelea zaidi. Gani nyingine ndugu yangu? Kuna gani nyingine? Pilau masala? Kuna pia pilau masala. Mtu wangu kikula, yani haya unaweka kwa mchele mtu wangu. Inapeana nyege, nyege anakuwa na nyege kabisa mtu wangu. Yani nyege safi mtu wangu. Unapiga mtu paka na mapi. Anatoa freno. Asanteni sana. Hizi ni tafadhali karibuni sana hapa. Kuna coconut mix spices. Iko moto kabisa rafiki yangu hapo, kuna coconut nut zote yani za kupeana nyege. Yani hizi chakula ambazo unapeana zinapeana nyege mtu wangu. Kwa hivyo karibuni sana.